wajinga wanapeleka huyo jamaa ati anawafungia mahali pa kukula. Mnakula vitu chafu hapa Nairobi. Watu mnapikiwa hata mavi, mnakula huku Nairobi. Mosiria amekuja hapa kuokoa watu wa Nairobi, mnakuranga kwa vibanda, mnakula chakula chafu. Alafu mnapeleka Mosiria ati Kidore. Kerere watu watawasomi Nairobi. Mingoma, ngoma, ngoma, ngoma. Na bado mnaenda kuandika kwa comment section ya Mosiria vibaya. Mimi nawaambia hivi wa Nairobians. Sira simoki mnakula zinapitiwa mahali pachafu sana. Sira samuza mnakula zinapitiwa mahali pachafu sana. Alafu mko hapa mnapeleka Mosiria Kidore ati anawaharibia starehe. Kirapu waje zirudi CBD. Kazi ikae Kenya 24/7. Watu watembee CBD 24/7. Kazi iongezeke 24/7. Saa hii town CBD kipita saa sita hakuna mtu anatembea. Kirapu zote zimefungwa. Mosiria amesema vizuri. Relocate clubs to CBD. Mupate kazi. Mwachiliwe. Wakenya wajafungwa akili. Kenya inafaa kuoperate 24 hours. Alafu mbona mnampeleka Kidore? Mbona mnampeleka Kidore? Mbona? Mbona mnapeleka Mosiria Kidore? Funga tengenezwa. Leo tumerudi kuangalia kama amerekebisha. Ukiangalia iko ile hali iliyokuwa. Hii ni ile ambayo inapika kebab lakini mahali imeekelewa hata wewe mwenyewe uweze kuchafu zaidi. Hii ni nyingine. Angalia mahali imeekelewa ni kuchafu zaidi. Ukiangalia hizi zote hii ni mafuta. Hii ni ile mafuta wanakaanga nayo. Unaona vile hiyo mafuta inakaa. Inaekwa, inakaangwa, inakuwa recycle. Ndio hizo. Ukiangalia chini kwa floor ni kuchafu. Hapa ndani unaona panya wanakimbia. Panya hivi. Huku kwote ni kuchafu. Hii nayo. So ile kitu tunaomba wananchi wa Nairobi. Tunapofanya kazi tunaomba support yenu. Wafanya biashara pia. Wajibika. Hiyo chakula unapika na ndugu yako atakula, kuna dada yako atakula, kuna babaka atakula ama mtu yote.